today, and we will continue progressively, discreetly and publicly, culminating the official start of massive countrywide demonstrations. That fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya. To those who make unjust laws, to those issue oppressive decrees, let us get to work. Let us get to work. Tuanze kazi. Tuanze kazi. Tumesema. Hao watu ya hao watu wamesaliti jamii ya Kenya. Umma ya Kenya imesalitiwa na Bwana Ruto na wenzake. Lakini Bwana Gachefa, tumesema tulikuwa hapa Kamkunji Grounds, tukawaambia nyinyi tumeanza safari ya kilomita 1000. Unaanza na hatua ya kwanza. Tumewaonya hao watu, tumeliwaambia punda imechoka, tuliambia chumba imechoka, wamekataa, wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Kwa punda itawapiga teke, punda itapiga teke. Sasa tumesema Wakenya wametoka mbali, mzungu walijaribu, lakini Wakenya wakale walisimama imara, wakamwambia mzungu pasi ya mbali, tutarudi Ulaya. Mzungu alirudi Ulaya, ikaja serikali ya diluma bili, serikali ilikuja hapa yafuata nyayo na kadhalika. Tukasema hata wewe utatoka. Nyayo walienda, sio kama wale walienda. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sisi hatuwezi kutishwa na watu wachache. Hatuwezi kutishwa na watu wachache ambaye waliiba kura zetu. Tumejua vile waliiba kura zetu, tukawaambia Wakenya wanataka namna hii na hawaelewi. Sasa imefika kiwango, wakati wanatakana Wakenya wasimame imara, waonyesha hao watu ya kwamba Wakenya si punda zao. Wakenya wanaweza kuleta mabadiliko. Tumesema kwa kimombo hapa, tunatoa ile uwezo ambayo sisi kama wananchi tuliwapatia hao watu. Hiyo uwezo inarudi kwa mkono ya wananchi. Wewe ni mwananchi. We are the people. Semani, we are the people. We are the people. We are the people. Inua mkono, we are the people.